Habari za hivi punde ni kwamba kinara mheshimiwa baba Raila Odinga ameweza kuvunja ukimya wake asubuhi ya leo na ujumbe wenye nguvu kwa wafuasi wake na Wakenya wote kwa jumla. Leo kutokana na habari za hivi punde, Raila Odinga amefichua kwamba hakuna haja ya kuketi na Ruto kufanya mazungumzo kwa vile Ruto huenda asitimize ahadi zake jinsi ambavyo ameshindwa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya wakati wa kampeni. Wakenya wengi wameitikia habari za hivi punde zaidi, huku wengi wakimuunga mkono kwa dhati, huku wengine wakimpinga Raila. Nikiweza kurejelea ujumbe huo wa Raila Odinga asubuhi ya leo uliosambazwa mitandaoni na vyombo vya habari, nikimnukuu alisikika akisema, "There is no reason to sit down with Ruto and dialogue because he might not fulfill his pledges." Raila Odinga says, he said, "There is no reason to sit down with Ruto and dialogue because he might not fulfill his pledges. I don't want to trust him because today he will say something and tomorrow change his tune and say something else." Raila Odinga Azimio la Umoja One Party Leader said. Hata hivyo mtazamaji, huo ndio ujumbe mkubwa ama mzito ambao ameweza kuzungumza Raila Odinga asubuhi ya leo. Je, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi zake Raila Odinga? Je, unasimama na baba na kumuunga mkono na ripoti hizi, ama je una pila kusema? Na kuachia uwanja huo comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti kila siku.